Kamufibi bila shaka na wewe kutoka kwake Roy Billionaire Seka Mafibi. Ngoma ambayo bila shaka kwa mara kwanza unaweza tu kusikia hapa ndani ya Shakizazi Planet Muziki Seka Mafibi ikiweza tu kuachiwa rasmi na kwa mara kwanza kama Mafibi kaweza tu kusikia katika airwaves hapa nchini kama Mafibi kupitia hapa 94.1 SBS Radio. Dula wa ghetto. Umeweza tu kusikia kijana wewe bila shaka kaweza tu kusema na wewe. Boy child huyo anazungumza. Mapenzi yanamtesa. Eh bwana. Ni moja ngoma tamu kabisa ambayo nimeisikiliza kwa sababu kwanza mimi niliposikiliza nikafikiza ule mdundo. Ukawa unanikumbusha producer mmoja sana anaitwa P Lion. P Lion alikuwa na midundo mingine yani mtu akishaingiza zile vocals zake za mapenzi alafu P Lion akikalia ule mdundo au sio, hiyo ngoma ilikuwa inatoka design fulani yani ya mahaba sana, inakuwa unique. So mimi niliposikia mdundo nikajua P Lion amehusika, lakini baadaye nikaona ni production nyingine tofauti. Godly. Ehe. Inapatikana upande gani? Godly Recordings kama vipi iko hapa K Town. Yes, na bila shaka producer ni Mofat. Yes. Kwa unazungumzia vipi ushairi kwanza? Kwanza ushairi uko poa kwa sababu mimi naweza sema hakuna nyimbo rahisi katika utunzi kama nyimbo za mapenzi. Aha. Kwa sababu saa zingine unaweza kuwa unaimba kitu ambacho wewe mwenyewe ndio umekipitia. So inakuwa rahisi kwa sababu kinakudrive katika kuandika mistari yako. Hisia zinakuwa nyingi. Kabisa. So nikiangalia ushairi wa hii ngoma, yes, umesimama vizuri. Alafu ndani yake pia nimesikia kilugha na Kikongo li, lakini sijajua kama Roy ametucheza ama ni vipi. Unajua siku hizi wa Kongo ni wengi bana. Wakongo wamekuwa wengi mpaka wengine wanatutungia, unafikiria hichi ni Kikongo ama ni Kichonyi hichi bro. Nimejua tu ili la Kongo ili lazima tu utaligusie kwa sababu wana nilikuuliza ni Kikongo. Yes. Kwa sababu nilikuwa na shauku. Lakini ni Kikongo. Alafu mwisho akaweka lafudhi fulani kutoka kule nchini Nigeria. Yes. Najua. Mi anogo lie. Hilo ni lafudhi fulani ambayo bila shaka huwa tunasema ni ile pidgin English. Ya kule Nigeria. Ya kule Nigeria kule. Kwa kina Wizkid kule na Davido. Anogo lie. Yes. Akimaanisha yani mimi sitakuchiti yani sitakucheza. Sitakudanganya. Mi anogo lie. Yes. Moja ngoma nyingine tamu sana ya mapenzi ambayo unaweza kumsikilizishia mtoto wa kike. Alafu uzuri ni kwamba Roy Billionaire kuna sauti. Kwa sababu siku zote watu tunaamini nyimbo za mapenzi zinahitaji sauti nyororo. Ndio yani mtu apate kutulia na kusikiliza. Kwa sababu kuna sauti sio za kubembeleza. Alafu sasa wewe unazilazimishia uimbie nyimbo ya mapenzi. Inakuwa sasa ni sawa na kumuimbia mtoto nyimbo za lullaby, lakini unamuimbia na sauti ya muungurumo, unamshtua. Chidi Benz. Kabisa. So unikiangalia Roy Billionaire, akona sauti tamu, sauti fresh, yes, kulingana na zile nyimbo zenye anaimba. So ni kitu ambacho yani nahisi kama kimeingiliana vizuri sana. Okay, tukizungumzia Mofat, yale producer. Mofat. Mofat producer, Godly Records. Godly Recordings. Mimi nisiwe mnafi, kacha niseme tu kweli. Nishasikia jina la Mofat mahali. Au sio? Na sikujua kama pengine ni Mofat yule ambaye tunamzungumzia sasa hivi. Ndio huyo. Lakini hii studio, yes, mimi naisikia leo. Na hata ukiniambia nitaje hits zenye zimetokana na hii studio, siwezi danganya. Kuna ngoma fulani ambayo bila shaka ilikuwa inafahamika kama kuna mira kitu yake Robert Rhymes. Ni kazi ambayo bila shaka pia Mofat aliweza tu kuhusika sana ni katika utayarishaji wake. Ndio. Yes. Okay. So kwa hii kazi, mimi nasema Mofat nimemsikiliza sasa kwa hii kazi ya kwanza. Na tayari unaona nimemfananisha na P Lion, mmoja wa producers ambao alikuwa amejijengea jina na mpaka sasa hivi bado wako na jina mkoani Pwani. Au sio? So Mofat mimi naona ni producer mzuri sana kulingana na hii yenye nimesikia. Nikipata nafasi nikisikiliza na zingine, nitazidi kuamini kwamba Mofat is the best producer sasa hivi. Au sio? All right, na labda tu ushauri wako kwa Roy Billionaire. Yes. Kuna kitu nilikuwa lazima niulize. Ni ngoma yake ngapi? Hii ni ngoma yake tuseme officially ni ngoma yake ya kwanza. Ya kwanza. Yes. Yaani hii ndio mara yake ya kwanza kuingia studio.
Ni mara ya pili tuseme, lakini ngoma ya kwanza kufanya ilikuwa ni cover song lakini sasa hii ndo kazi yake mwenyewe. Ndio. Ila anaweza kaclaim kwamba hii mzee na own copyright ya hii kazi. Okay. Na wewe ngoma yake ya kwanza. Okay, mimi naona akifika mbali kwa sababu kama ni ngoma yake ya kwanza na ameimba design hii akona uwezo mkubwa sana. Auzio. Na akona nafasi kubwa ya kufanya vitu vikubwa. Anachotokea kufanya ni kuhakikisha tu anabaki kwa ile line yake, kwa sababu mimi huamini wasanii ambao wanafanya cover huwa ni wakali sana. By the way, na huwa saa zingine wakijaribu kuimba nyimbo zao wenyewe wana fail, kwa sababu unaona kama Justin Bieber alikuwa akipiga makava akaja akaachia chupa yake ya kwanza na ikatoboa. Alikuwa ni mdogo kama miaka kama 10 na yes, alianza akiwa na miaka 16. Aha. Yes. So hapo alikuwa anapiga makava, alipokuja tu ngoma ya kwanza hivi ikatiki na ikawa vizuri. Lakini wapo wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya cover, mtu akija akianza kuimba ngoma yake mwenyewe anashindwa. Angela yes. wa Konde Gang amekuwa akifanya cover songs yes. mpaka anajulikana, watu wamemjua na zile cover songs ndio jamaa wakamchukua. Kwa hiyo mimi naweza sema Roy Billionaire amejitrend vizuri, kwa sababu wakati mwingine unapotaka kujifunza kitu, jifunze na kitu cha mwenzako, au sio? Ndio utakuwa unajipimia vizuri. So mimi naweza sema Roy akuna nafasi kubwa kwenye game, au sio? Alright, na labda tu tuseme tumpatie ratings huu jamaa. Ratings za leo bana, Roy Billionaire, hii ni ngoma ya kwanza. Ngoma ya kwanza. Sisi tunakupitishia 5 lakini tunakupa 6. Aha. 6. 6 kwa 10 bro. Inakuwaje 6? Zile 4, zile 4 kwa nini? Zile 4 mimi nazitoa kwa sababu unajua Roy ako na safari ndefu. Na ako na safari ndefu ya kutuaminishia kwamba hii ngoma yenye ametoa yeye ndo aliandika. Na producer hakuhusika pakubwa kumbeba. Kuna wale wasanii ambao wanabebwa na maproducer, akifika studio anapata sauti nafanya kufinywa na producer. Kweli. So ako na nafasi ya kutuonyesha kwamba hii ngoma kali yenye ametoa sasa hii bado ana uwezo wa kuzitoa zingine, yani haikuwa bahati mbaya kabisa, au sio? Zenye ambazo zitakuwa na ushairi mzuri kama huu, au sio? Na pia zenye ambazo zitakuwa zinaeleweka vizuri. Ehe. Lakini pia zile 4 ni kwa tusimpe kiburi, kwa sababu wapo wasanii ambao kuna ngoma 20 hawajapata nafasi hata kusikika planet, au sio? Ni kwa sababu zile ngoma zao zote ukweli unasemwa tu ni mbovu. Ehe. So unapoona Roy amepata nafasi, zile 4 tunazitoa kwa sababu asipate kiburi ya kwamba nishapata ile chance, au sio? Aendelee kupambana kwenye game. Alright, kama vipi basi, bila shaka Roy Billionaire aise kama vipi inakuwa refit Tanzania, kama vipi ukiweza tu kutake ile advice ili kwamba tu unapoachia chupa lingine, bila shaka tuweze tu kama vipi kukupigia salute aise, au sio? Na kama vipi ukitoa chupa ambalo kama vipi litakuwa bilopa, tutaanza sisi kukupona. Unasemaje? Kabisa. Yes, kama vipi basi, bila shaka wacha tuweze tu kusikia kasi ya pili. Kasi ya pili.